Welcome back to Life in Stellum. We've been building up to this particular part of the show as spoken art. And I've got two amazing artists, Maquiz na Quincy. Yay. That sounds like spoken word rap, kidogo kidogo like this. Kuna rhyme hapo. Mko tayari? Yeah, mko tayari. So we go head to head on this particular segment when you have two artists. So Maquiz na Quincy, yakuna urafiki, nikipoangana na lines. Iyo ni sawa? Yeah, tajaribu. Tajaribu. I love to kuja kujintroduce but die nini, lakini ukijisikia kujintroduce kabla uanze, pia ni form yako. Sasa. Haya, tuanze naye, unakaa ni kama uko ready? Quincy. Okay, hadithi. Jo. So once upon a time, kijana anaitwa Quincy jo mapenzi alizurura. Na though stress ilimpata, ilifanya tu kuongeza saiki ya chakula. Ukijana baada ya kwa BFFs na heartbreak, alipatana na mrembo kwa jina Zuhura. Mdada alikuwa muumbwa kaumbika, mrembo kutajika nilimona hivi akanimaliza. Basi bamba mkabisa mpenzi msikilizaji, kuna kitu nilihongwa na wahenga na wahenguzi. Jambo ni chelewa utapata bibi si wako, punde si punde, tamnyonyesha mtoto. Kistaajabu ya punda, utagunda hopes zako zilikuwa tu ndoto cause, hata uende kwake unakgeti na mioto. Hapo ndio utarealize nyewe hopes zako kwa nao mrembo, zilikuwa zimesota kama mfuko za mtoto. Nasema pole kuna feel nimesail out of topic. So Quincy na Zuhura, pamoja tulikuwa toxic. Quincy akapiga kura kwa makocha results za previous relationship nyuma kwa ziliniacha nikiwa love phobic. Kulia sifunzwa na mamae, yufunzwa na ulimwengu. Nilichopitia mae, oh mae. Ushaichapwa kifua na rungu. Unahisi ukohoe but unaogopa kutema damu. Unahisi basi ulie but machozi imekosa hamu. So kaa tu sanamu, inakuacha transfixed tumezubana moja sehemu. Umrembo alifanya nikafeel nikaa kupenda sita wahi. Nilimpenda mna moyo yangu yote bila zozote stakabadhi. So right now hata nikatiwe na Kim Kardashian, mbona nikuchoche, hiyo box siwezi kubali. Hey, okay. What a way to start the show, right? Yeah. So ukijisikia kusoma si lazima ukae, by the way. Hii yote kwanza pale hadi pale. Niyako. Naza ruka-ruka. Ruka-ruka, masomani. Sawa Maquiz? Yes. Tuende kazi. Napenda, nachukulanga Nairobi kama uchumi. Yani, your home of value. Because Nairobi ni nakumat. You need it, you've got it. Lakini kwangu Nairobi ni Safaricom. The better option. Wausema Nairobi hakuna matata. Lakini kitu hawatasema hata, Nairobi hakuna mataa hata. Ukifika Nairobi, kukimbia ukuwa hobi. Ukuwe Karis, George ama Robi. Mademu wa Nairobi wanapenda sana maringo. Na siyo waongoliza Kid Kora. Lakini unajua wezi kimbia wa Kora, juu watatolewa hizo manjora. Matheri alijulikana kama Big Wig. Alipatikana kibia njeri, akimevaa wig big. Alimulizia nini? Utajiuliza. Lakini hiyo ndio Nairobi life. Akili acha kuumiza. Kuchange naye ni mimi na wewe. Hata kama dua la kuku alimpati mwewe, Nairobi life is so sweet. Utapata kila mtu akisema kwa tweets, life in Nairobi is sweet. Na si uongo, Nairobi imejaa sweets. Zinauzwa kila mahali mpaka uko Upton Streets. Life in Nairobi ni poa ukiwa mpoa. Na sijasema poa, nimesema poa. Thank you. All right. Hi, Sabas. I think tuanza kujintroduce. Ulianza usanii, a spoken word, lini, umekuwa kwa forums gani? Quincy. Yeah. So, officially naitwa Quincy Walukana. Jina ya ukweli ama ya kuperform? Hizo ziko kwa ID. Ukweli? Yeah. But sasa, since wengi usemaga Quincy is kind of artistic, so I just took it to the art and it's also my stage name. Mm-hmm. Yeah, Quincy. When I started, I was a rapper. I used to do dancehall and hip hop. But then it got to a point. Tuonjeshe tu kidogo. Kadogo. Kadogo tu kabla tu. A bit of rap. A bit of rap. Dancehall kidogo. Okay, let me do something of rap. At least that's what I remember. All right. So natambuta mwa Yesu, kozi ya Rose Muhando. Kona die in for kam ni kupe uhondo. Life imekuwa tough toka enzi za madondo. Nikapita through the rough, but si kwenda loliondo. Something like that. Okay, so, all right. Yeah, so later on, I got introduced to poetry, come spoken word, and I guess she courted me and
your box nikaingia, and that's how we got married, and here I am. You're married? Yeah, to poetry, spoken word. Oh. I need to keep up. But in the find out kama marriage, dating, literally. Later. Hi, I'm a quiz. When I was still in high school, nilikuwa andika poems. Uh-huh. Like, I was doing poems purely for poems. Ile nye umekufia kadem, unamuwacha ni mwandike kakitu, hivyo. Hizo vitu zina happening ukweli, atungi kidanganywa? Ziku ukweli. Ziku ukweli. Ziku heartfelt. Okay. Una feel kitu alafu naandika. Mm-hmm. So nilianza nikiwa form 2, tulikuwa tumekaa na deskmate wangu, tumekaa hivi, tumepatiwa saino. Tukasimacha tujaribu hizi vitu nangatoto kifunya kwa TV ni hizi vitu zingine. So tukaandika piece na best yangu nituwa Karisi. So tukaandika, tukona kwanza imekuwa vizuri. Tuna kulikuwa na funky, inakaribia. So tukasema, kwa hii leta lazima tuandike kapo ya mkamoja. Ikakuwa poa. So ile kieni kali aliachanga story na poetry, so mimi nika keep up. Okay. Lakini saa hii spoken word sasa, nilianza hii mwaka tu. Aha. Juu hiyo nilikuwa nafanya tu ile unafanya for fun, but saa hii nile you write poetry pieces for performance purposes. Okay. Makwiz, kwa nini unajiita Makwiz na jina ya ukweli basi ya kitambulisho? Oh, jina langu ukweli ni Kelvin Gicheha Maina. Hizo ndizo ziko kwa ID. Aha. Makwiz ni maswali. Yes. Like, so whatever I write in my pieces, zijibu zile maswali wasiopitia kwa maisha. Mm. Like the troubles people undergo in life. Mm-hmm. Ndo sawa unazijibu kwa hizo saa poetry. That's why I choose the word Makwiz, ikuwe kama saa stage name yangu. Okay. Mm-hmm. Makwiz, that's very interesting. Round 2, mko ready? Na saizi itaki mkaikai hivi. Mtu uchanga Makwiz, mwisha changamka saa hii. Hai, Makwiz, utatuanzishia? Cheza na flow. Sasa nataka kufanya piece ya God. Mm-hmm. Onyeshe venye juu watu wanasemanga watu si wa Kristo, lakini saa mimi ni Mkristo. Uh-huh. Na napenda Mungu wangu. Great. Nilisikia Chris Mbaba akisema vile God anambamba. Na mimi nikasema before nikule hiyo pamba, pia mimi lazima nitambamba. Kama John Walker, I'll keep walking in faith. Na hata kwenye ministry, nivute dada yangu Faith. To preach God akuligiso. Tunakosa kumsifu, so. Ina deni kubwa sana na God. Je, hii talenta lini ya God? Sio talenta kusema no to God, but ni talenta kupatia God so much jubilation. Ukiona kumbuka na God, dhambi huisha. Lakini ukimkana, bas, wewe kuisha. Usingoje kumsifu ukisikia church bells. Jumanze hata kungoje ukienda hell. Chakutumaini sina, and yes, I am a sinner. Lakini mimi nimemchagua Yesu. Kwa kini nimesema yes. You. Thank you. Alright. Haya. Yeah. So, many a times, Wednesdays tunashinda tumeka ma WCW. And most of us, your message Jewish ya kwa hiyo status. So this is something I wrote to my WCE. Mrembo, if only ungejua how much na kuhitaji, maybe unge understand the reason why niliwacha kukata maji. Nasikia tufununu ati sikuizu unaogopa wanaume kwa sababu wengi wao wako katika harakati ya kuchase pet. Well, usijali mrembo, na kupromise nitakuwa hapa forever, na kauna nishuku, kispot pesa uneza bet. That's why mouth yangu ina coordinate na organ fulani liyo ndani ya my chest. Ndiposa product za hizi words upate moyo wako kuikares. Sijafanya catering, but naweza master art ya kukita for your needs. Sibasu uneza nitaka tres. Mini player, sita kuchawacha. Yes. Simuche za PS. Na since mademu shindago amesema men can't multitask. Kamuche za PS, sibasi kukucheza siwes. Misi jakam kukufisi. Mini simba marara. Hati yangu ndi ofisi. So visit to schedule ka playtime na chipo za Manhattan. Ama kawe si wa hizo. Sibasi tushivi home tucheze kalongo cha baba na cha mama. Nina vifuniko za kiwi na za soda. Nyasi tutakata njiani.
Na hope unajua kupika a range of dishes ranging from ugali to biryani. Kuzi kasi hivo, misi hath the band, usiulize kiatu, sina pesa yako kupeleka Mombasani. But all this ni dreams before unikubali. So please, can I take you out? Unapenda cheap sama boiled mayai. Amu kuna damu ya mluya, nikupeleke hoteli ya terere na ugali. Nikuwachu kitafuna, alafu ni observe kawa ubakisha food kwa sahani. Upate kujua my dreams for the future kwa kunihoji na maswali. Niko na ajingine strong sana ya kukuita manzi. Lakini poetry imenifundisha etiquette. That's why you're my woman. You are my everything. Now I need to understand. Mbona tunongelelea madame? Oh, you're the lovey-dovey kind. What's happening? What's the inspiration behind your pieces, so Quincy? Actually, as a boy, as a man, we tend to have that. Yeah, perhaps some of us are guilty for the things we do. Yeah. But in the beginning of it all, I tend to agree with the fact that most of them zinakwaga spiked by something. Something drove us to that extent. And I, as a man, I actually went through a certain experience. And that was when actually poetry and spoken word came and hijacked me from rap and everything all. I used to write. So I used to also see people who were writing articles in class and everything. Mm-hmm. But then again, I was like, okay, articles, I'll have to go to a newspaper or a news magazine and have a place for my articles. But if I did poetry, I would actually get to stand in front of people and perform it for them and they would understand my art. So based on the experience that I was going through, I used to have this girl, Nilimpenda tu sana. But then again, life happened. Yeah, there were ups and downs. So I think she was my inspiration to the first piece I ever wrote, which was actually the first one that I did perform. Okay. And that was the beginning of it all. So I ventured mostly into love poems and love words. But then again, I also do a little bit of the rest, though that's where I relay on. All right. How old are you, Quincy? I'm 19. 19? Yes. And you're heartbroken already? Yeah. Quincy. Life's too short. Life is too Motivation short. Motivation behind your pieces, McQuiz? Personally, I have strange motivations. Okay. Like, naweza kuwa nimekaa hivi tu kwa room, and I listen to some song on the radio, and I'll just do a piece out of a line in that song. Or maybe I have a friend mwenye amefanywa kitu mbaya sana. So I'll instead of carrying the pain in you mshanga kwa nao, I'll do it in a piece. Like I just get inspirations from all over. I just get inspired, I can just be alone. I think of something. Ama nimepanda matatu, sina fare. Naweza fikiria kitu, niandike tu. Like kile tu, I just write out of anything. I don't have any specific inspiration. Yeah. Okay. Your pieces have rhymes to it. You have words zenye zinafanana na hata kama they mean the same thing, but you'll find ways of coining it to, you know, fit into whatever context it is that you're writing about or speaking about. How difficult is it to think about these words that rhyme? Because I tried. Oh, trust me, I have tried. Unaandika alafu unaanza kufikiria haya. So the last word I wrote was love. So now you start thinking, what are the words? Is it difficult or it just comes naturally for you as a writer? Because both of you are writers from the onset. Mm-hmm. Okay, it's hard. Personally, when I started poetry, people used to laugh at me because my book, my poetry book, on the, see, there's this gap in Yakonga, haina margins pale juu. I used to write A, B, C, D, up to Z. So I'd like, right there, Mwikali. Mm-hmm. Then I'm like, Mwikali, I start B, Bali, no, C, like that. Until I find the word that will fit whatever I'll want to write in the next line. What? Yeah. That's a lot of work. It's okay, if you have a passion for it, it's not tiresome. No, it's actually fun. Because you'll get to get, you'll start like saying, okay, I've written Mwikali, then I'll be like, Bali, what does Bali mean? You get. Oh, so you now start looking. But now I'll think of Bali. I had Bali in Guinness or something. Now I'll just come up with something, then I say, just like Bali. Like, you just have to find something
that will work with whatever you're going with. All right. It's and for you? Harder. Well, I'd say this form of art is a gift and a talent to some. Mm-hmm. So for some, they will find it difficult. For others, they'll find it quite easy. But just like Makuiz, I also used to do something of that sort, though I didn't actually get to write them. Uh-huh. I just used to like have them in my head. Like you said, love. Yeah. I'll go to A, Bav, Dav, Have. Then the ones that actually make sense, you get to pin them down. That's it? Yeah. It's now just I know like, what to do with that kind of writing. Yeah. It's like when you are a kid, I used to see some kids used to have a paper bag with stones. Mm-hmm. So when we are doing the subtractions and additions, they'd actually parade them on their desk. Yes. Then they'd do it. Yes. So with time, you came to actually understand the math behind it and you do it straight from your head. So not it's actually the stones. Same concept here. Yeah. Yeah. First of all, you'll have to do it like manually. Then there comes a point when it just comes out like you'd want it or like you'd like it to. All right. You joined or started doing spoken word this year. How has it been for you? How's the journey been? Wanaku welcome, wanaku mentor? Are they holding your hand? Actually, back at school, there's this time nilikuwa naandika. I just write. I was still doing poems. Mm-hmm. So I came up to this lady and told her, please sample my poem and tell me how good it is. Okay. So she was like, this is a nice thing. Please do the same for me. No, she gave me hers. Lakini yake ilikuwa na some sheng and some nikona intertwining sheng English and Kiswahili is more sweeter than doing. So nilikuwa like she's the one who inspired me. So then there was a theater event at school. So I told her, let me do something of your nature and see whether you can battle it out on the stage. And actually, I won. So I was like, nice. So I can still do this. Yeah. So I can do this. And that's how it started. The journey has been awesome because that's how I came to meet somebody like Quincy. Mm-hmm. We also performed at some event. And then you're like, you know, you get experts, but with time you just have to nurture yourself. But the journey has been good. All right. Yeah. And for you, Quincy? Yeah, so I actually wrote my first piece when I was still in high school. So I didn't have that outlet or rather that platform where I could actually get to perform. But once I was done with my high school, there's that year that we were just seated at home, either you find something to do or not. I focused more on writing. Then once I got to campus, that's when now at least I started getting platforms. There is street poetry, which happens every last Sunday of the month. That's mm-hmm. where I started. I'd go. It's actually a very free platform where if you're a spoken wordist, a poet, a singer, a rapper, a dancer, you can come showcase your talent. So as much as it's street poetry, they actually appreciate all forms of art. So that's where I started. Then with time, there's a friend of mine who linked me to him. And together we've been growing through the process. Yeah, like he said, there's an event that happened a few months back dubbed mm-hmm. Inkformation. That's like the first event or rather massive event for us that we went to lift up. Guys are big, all you see is big names and then you are also on the performance list and you're like, wow, nitaweza kweli. But yeah, we did have our downs, but here we are. Here still you are. Still forging on, yeah. Okay. We need to have another set. Tuanze na Quincy. When do limaliza last time? Let's go. Okay. See, life is a journey. Na si ni ufala kusho mrasta atafune sukuma asare stori za matawi. Ama unajifanya mtiaje tunaandika noisemakers. Yetu tanitafuta nikupe mwa Kenyas za life cause maisha yako of late imekuwa kama mtihani. All these dreams of big people wamekuwa kirun the streets. Sisi ndo tumekuwa tukifight for them. Na pale ambapo kila siku wind who blow. Sindo the same way kila siku moshi ya shisha wana blow. Na si pamoja me plus you equals yeye na yeye. Na si pamoja dream ya Mathai tuna throw. The same way waters the rivers na seas who flow. Sindo the same way kila siku wazayu katamaji na vijana kuji embrace kwa flow. See,
Me plus you equals yeye na yeye. Na si pamoja dream ya Martin Luther tunachangia kutogrow. So cheki hii connection. Tukiongea kuhusu Wangari Maathai na Martin Luther. Huge names, big successes. Lakini nini ko absent? Sini ukabila. So the only time tutastrive kuishi bila ukabila ni sazile tutastrive kuishi bila. Tumetribalize politics. Saizo manifesto ni to prevent ball. Na yet hatutaki kutumia mipira. Sifai kupatikana kwa tribal lines. Juu lines ni kibao. Nikirauka, siyu kwa poetic lines. Nikingia wera, simusu kama manzi lines. Overlanchawa, WCW. Sinimpigie ni msuke na malain. Na jioni kabla joy jashuka. Nipate audio nikipangisha matatu lines. Na kaizo zimenishinda sini open radio nisikize kina virusi mbaya, kina Okto Kali. Na kaka wakitupia na mapunch lines. So since lines ni kibao, sifai kupatikana kwa tribal lines. Sana ipei alimarika na mutua na mtoi wao akamuita heart. Na mind you, hakuna siku waliwahi umia. If at any point kwa life yao light ilikuwa inadidimia, through the little girl walipata heart na hope ya kuendelea na kukimbia. So, nasikia pia juzi juzi kina Onyi walimadaki na Karis juu ganji za CDF zili disappear mysteriously. Sasi kukina Onyi walikuwa wale foundation stone kwa husia machizi na sikimege ukabari ulata kaligrafa meito imbele ngoma yake ya mazishi. Tribalism ime digital migrate design ukisema watchman ya waluya sutakume hit below the belt. That's why nadainis mame humble before no one but God ni mshua nipe nguvu niwe nothing but strong. Ni echo words za dida lafu nipe mtoi wangu jina. Jina haitafanya koseshwe job. Ni dethrone ukabila lafu nipe mtoi wangu jina. Jina haitafanya chomewe home. It's high time tuache kupreach H2O na sio kila mtu alisoma chemistry. It's high time tuache kulive and die in Africa na huko nje tunangojewa na opportunities. It's high time ikifika hiyo time ya kuweka kwa ballot kura. Yes, dozo huyo mwenzangu ni kwe nilikula. Lakini for the next 5 years, nisikae kando ya kuku kazi ni kuchakura chakura. Instead, wacha Onyi, Karis na Mutua. Wakampa moja washia chakula. Lakini saizi kwa society situation siyu kuwa Onyi anakopeshwa na Mutua ganji za rent. Lakini elections zikigonga, wanapigana alafu wote wanaanza kulala kwa matent. Tunafunikana with kindness yet deep in our hearts tumejeza tu treacherous intents. So, kahi pisi na kuingililia nataka kukuambia pole si kupenda kwangu. Aizi, nataka nikuambia ni intentionally. Nataka nikuambia kauta chukulika peace. Poem, ama ni reality, tafadhali, yenye utachagua, please choose carefully. Cause, hakuna siku tribe itanilelea mtoto. Cause, hakuna siku tribe itaniekea food kwa meza, atakani kwa ndoto. So please, tungane na mimi, tukisema, the only time tuto overcome ukabila, ni sazile tutastrive kuishi bila. The only time tuto overcome ukabila, ni sazile tutastrive kuishi bila. Did you just try and use Sauti Sol's lead? Umeambia Sauti Sol nini wewe? No. I didn't. You mentioned them. I did not mention them. Haya. Mokwiz. Tunaelekea elections next year. And please, guys, tupendane. Tusifurahie kuona tu marafiki zetu wakiumia tukivia peke yao. Kwa hii life, kuna panda shuka mob. Na sitaki kuvaa shuka designer nikienda kwa the mob. Nikiwaambia this time lazima tuchanuke. Tusikubali vita kanuke. Utuambia Mr. Politician, hatutaki hizo hongo. Hata kama this time tutasikiza ngoma za bongo, ikuwe ni tukiwe na free world. Sio world imejaa a lot of lie words. Ningependa sana kuona neighbor wangu akismile. Sio kumuona akihamia to a far away mile. Akiteseka na mtoto wake kwa mgongo, juu ya mimi kukula na utoto, hiyo hongo. Kama sio pesa ya bazari, Mr. Kihongo. Kama sio pesa ya kunilipia fees, Mr. Kihongo. Na kama sio pesa ya kuhelp the needy, Mr. Kihongo. Cause manze, I'm not that much needy. Kama mgonjwa na didi kwa hosi, akihitaji kidney. Lazima tuambie Mr. Politician, this time usikubali kuja kutorment my mind. Because for my neighbor, I really do mind.
Mr. Politician nakwambia, ningetaka sana tufanye kazi na wewe next year. Lakini kama sio sera na mama za ukweli, acha ibaki tu nimekuwa na kwa teli. Sitakubali kwenda kuwa rafiki yangu, ndio at least upate kura yangu. Asante sana. Umona niko na mwingilia sana. Umona wache no Mr. Politician. Jiyo saizi hapa. Remember, we are still voting. The voting is still going on. Remember how we do it every single Tuesday on Spoken Art. We are Team Quincy, Team McQuiz. Wewe chaguo ni lako. Who is it? Who's gonna take it today? Is it Quincy? Is it McQuiz? But you have to bring this to the end. To Memaliza. Imagine, that was fast. Yeah. Sindio, super fast. Sindio. Hi, pengine Facebook, what's your name? And oh, how people can get in touch with you. Mafanzi, umewakota mafanzi kada saizi. On Facebook, my name is McQuizville, the best. On Facebook, it's McQuiz Kevo. But on Instagram and Twitter, it's McQuizville underscore the best. Underscore the best. Yeah, so as for me on Facebook, that's Quincy Walukana, Quincy Walukana. And Instagram, Quincy underscore squinches, S before the queen, then cheese. Twitter, Quincy squinches without an underscore. Okay, there you have it. Asanteni sana. Tumeshukuru sana. Na mmenifundisha leo. I know what to do. I know how to get those right. Yeah, I'm going to use that first before I get to Quincy. Quincy, you're a master kutumia kichwa. Asanteni sana. This has been a Artistic Tuesday. We've had spoken art. We've had performing art. We've had visual art, photography, paintbrush, all of that. We do this every single Tuesday. And if you want to be part of the spoken word art, it's very, very easy. 0700574747. 0700574747 is the number, WhatsApp number. Just record your piece, send it to us, let us see what you got, and then we're going to invite you like we had Quincy McQuiz today. Have a good day. Tomorrow it's all about relationships. We're going to have Crystal Okusa and Pastor Chris in studio. Kesho tuki ongea mambo mapenzi mambo forgiveness. It's been great. Have a good day. It's adios. Yeah. Kwaheri. Kwaheri.